salama. Samahani, nimeona nikuite, maana nilikuwa naona unapita. Nikaona nikuite mahali hapa kwenye ofisi yangu, karibu kwenye ofisi yangu. Asante sana. Eh, hapa ndo ninapofanya kazi. Asante. Unaitwa nani? Mimi naitwa Martinkauma. Ndio majina yako yote? Yeah. Martin Stanislaus Kauma. Okay. Kweli, hongera sana, maana nimekuwa nikikusikia sana kwenye mitandao ya kijamii. Martinkauma, Martinkauma. Uko vizuri sana kwenye vichekesho naona. Yaani kwenye nyimbo za injili naona sana. Yaani nikaona kwamba usipite bure hapo njiani. Yeah, ulianza kuimba mwaka gani? Mimi kuimba nimeanza 2010. 2010. Eh, 2010. Kumbe ni mwimbaji wa muda mrefu kidogo. Hongera sana. Una nyimbo ngapi? Paka sasa itakuwa na nyimbo kama 18, 20 kasoro. Hongera sana. Umefanikiwa kuzindua? Hapana. Dada, uzinduzi nitafanya mwaka huu kwenye mwezi wa 5 au wa 6. Ndio unatarajia kufanya? Ndio. Okay, karibu sana, karibu, karibu sana. Asante. Nimefurahi sana kwa sababu umekubali wito wangu. Wito ambao nimeamua kukuita na ukakubali ukasema ngoja niji. Nashukuru. Maana siku zote anasema kwamba kubali wito lakini kata nini? Maneno. Bwana Martinkauma, nimeona na mimi mwenyewe ni mwimbaji binafsi. Amen. Lakini nimeona kwamba nikuite niweze kujifunza kupata vitu kwako. Ndio. Yeah, unafanyaje fanyaje mpaka unafanikiwa katika huduma yako ya uimbaji? Okay. Uimbaji kwanza ni wito. Kama Mungu amekuita kwa ajili ya kuimba ama kutumika, lazima utumie kile kipaji ama ile talent ambayo uliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa namna ambayo ya kufanikiwa inatakiwa kwanza kunyenyekea kwenye mkono wa Mungu, akupe nuru namna ya kufanya, namna ya kustruggle. Kwa hiyo inamaanisha ukimtanguliza Mungu na mambo yako lazima yatafunguka. Sawa? Japo kuna mapito, kuna kukosa hela, kuna kufanya nini, lakini Mungu ndiye anayekupa pesa, anakupa upenyo na pia jambo lingine, lazima muombe Mungu akupe nyimbo zile ambazo zinaendana na wakati, ambazo zinaweza zikashika watu mioyo yao, ndipo utakapoona mafanikio pia. Okay, kuna wimbo mmoja, yani ningependa kujua kuna wimbo gani ambao unatrend kwa sasa? Nyimbo ambayo inatrend kwa sasa, kuna nyimbo inaitwa Mungu mwenye uweza, na pia kuna nyimbo nyingine ya pili inaitwa Mwaka wa Baraka, ambao zote zipo kwenye channel yangu pendwa ya Martinkauma. Nimekuuliza kwa sababu niliona, lakini nikataka tu kujua kupata uhakika kwako ni mbo gani, lakini najua. Mtazamaji, karibu sana, karibu, karibu, angalia katika channel yake ya Martinkauma pendo. Yani ni nzuri sana, utabarikiwa. Anaimba vizuri vizuri mno sana. Nadhani ukimfuatilia utabarikiwa mno. Hebu jaribu kuingia usubscribe channel yake. Nadhani utabarikiwa mno, na pia ushare kwa marafiki zako. Na pia usisahau kushare na wengine, na pia kule kuna comedy, vichekesho mbalimbali. Na kwenye TikTok pia napatikana kwa jina la Wakusheki Comedian. Ukiingia kule I say utavunjika mbavu balaa. Naona sasa kumbe. Niliwaambia kwamba huyu anachekesha. Haleluya. Kwa hiyo hebu jaribu kumfuatilia sana. Utafurahi sana. Yaani hata ukiwa na mawazo, mawazo yako yote yataondoka. Ukiangalia vile vichekesho vyake. Nabia, Mungu akubariki sana. Nazidi kukuinua kwa kuwa umeniita mahali hapa, nimebarikiwa ndani ya nafsi yangu. Kwa hiyo katika kazi ya Mungu tuzidi kupeana ushirikiano, tuzidi kuombeana, maana safari ya uimbaji ni kubwa sana, ni ndefu sana. Mungu akubariki sana. Usisahau subscribe channel yangu ya Martinkauma, one love, like, comment, yote kwa pamoja. Namba zangu ni 0744 34211. Thank you. Asante. Na usisahau kusubscribe, kufuatilia channel yangu pia Bia Molen. Utafurahi sana. Okay. Karibu sana. Yaani kule ni mambo ni bamba kule, yani kule kawakamata huyu. Amina.